Kwanza kitu cha muhimu ni lazima tuweze kuzungumza muktadha wa yote haya ambayo yamezungumzwa, kwa sababu muktadha ama nia ya kusema labda mtu fulani anatoka pahala fulani inaweza ikawa ni nia njema tu, lakini pengine ambaye anakuja kulizungumza mara ya pili akalitazama katika mtazamo mwingine. Sasa kwa hiyo ni lazima tuweze kujiuliza hapo kwamba unapozungumza labda Sam labda ni Msukuma kwa mfano, na kweli akawa Sam ni Msukuma, ukitazama katika mtazamo ambao kimsingi ni wa kina, unaona kwamba pengine hakuna shida yoyote, ila shida inakuja mzungumzaji wakati anazungumza alikuwa na nia ipi. Hapo ndio ambapo inaweza ikawa na shida, na nia yake hasa iwe ni ovu kwa kuweza kuleta ama kuonesha ama kutengeneza mgawanyo. Hapo ndipo ambapo pengine watu wanaweza wakasimama na kujaribu kulirekebisha na kuliweka sawa. Lakini katika muktadha wa kawaida kabisa wa kulizungumza jambo ambalo ni jema na pengine ndio sifa, kwa sababu lipo katika wasifu wa mtu ama wa kila mtu, nafikiri kunakuwa kuna shida kwa sababu imekuwa ni hivyo. Lakini nikirejea swali lako la msingi juu ya swala la siasa na ukabila na udini, nafikiri kwamba ni jambo ambalo limekuwa likitazamwa katika mtazamo ambao si chanya, ni jambo hasi. Mwaka 1995 baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikemea masuala ya ukabila na udini katika kuyafungamanisha na si siasa tu, shughuli zozote zile za kijamii hasa ambazo zinaleta mwingiliano wa kabila madini zaidi ya moja. Kwa sababu katika muktadha ama mazingira hayo, kama utaweza kuzungumza katika mtazamo wa ukabila na udini, ni lazima kuna kundi ambalo linaonekana kuwa lina wengi litaonekana kuwa lina nguvu, na hili ambalo lina wachache litaonekana kuwa ni dhaifu, na hivyo utakuwa umetengeneza mgawanyo ambao matokeo yake ni chuki. Kwa hiyo ukirejea kauli ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, unaona kabisa kwamba ni msingi ambao tunatakiwa tuweze kurejea, na pindi ambapo tunazungumza juu ya shughuli za kisiasa, na pindi ambapo tunazungumza juu ya shughuli za maingiliano yetu ikiwa ni ya kidini ama shughuli nyingine za kijamii, basi haya masuala ambayo yanahusu mambo ya dini ya kabila ni lazima tuweze kuyaweka pembeni, kwa sababu tunachokihitaji kwa mfano kwenye siasa ni ustawi wa taifa. Yakipatikana maji, ina maana wananufaika ni Watanzania. Ikipatikana barabara, wanaonufaika ni Watanzania. Ikipatikana kitu chochote kile chenye maendeleo, wanaonufaika ni Watanzania. Lakini kwa nini sasa, swali la msingi, kwa nini kuna hisia fulani fulani ambazo zinajitokeza? Nafikiri hilo na lenyewe ni swali la msingi ambalo linatakiwa liweze kutazamwa katika mtazamo ambao unaweza ukatupa majawabu, ili sasa tuweze kuona shughuli ambazo zinahusu masuala ya kisiasa zinastawi zaidi kutokana na misingi ya sheria, taratibu na kanuni ambazo zimewekwa na zinaheshimiwa na zinazingatiwa, badala ya kutazama masuala mengine ambayo pengine yana unasaba na udini, pengine yana unasaba na masuala ya ukabila. Sasa kama hayo maswali yanaibuka, ndio maana kanisa, kama kuna maswali yanaibuka, ni lazima tuitazame katika pande zote mbili, kwamba upande ambao unaweza ukatoa kauli ambayo inazungumza juu ya jambo fulani, na upande ambao unajaribu kukemea swala hilo, kwamba hicho kipo, kama kipo kimesababishwa na nini, kama hii ndio sababu tufanye nini. Kwa sababu ni lazima tukubali ya kwamba binadamu wakati wote ameumbwa katika hali ya kuuliza maswali, kutafuta majawabu, na hapo anapouliza maswali na kutafuta majawabu ndipo ambapo maswali hayo yanampelekea kuzungumza jambo fulani ambalo linaweza likaleta ukakasi katika miongoni mwa wengi ambao wanakuwa wanalisikiliza jambo hilo. Na tupo katika kipindi ambacho tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pasi na shaka, lakini pia mwakani tuna uchaguzi mkuu. Hizi kauli ambazo zinatoka namna hii na mabishano yanaanza, mijadala kama hii
inahatarisha kiasi gani uchaguzi ambao tunautarajia sasa? Kwanza hakuna hatari yoyote niseme hivyo, kwa maana ya kwamba kama kuna kauli ambazo zimetoka, nafikiri kwamba ni kauli ambazo zinakemewa, na kama zinakemewa ina maana zinazuiwa zisiendelee kusikika katika masikio ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba hakuna uhusiano mkubwa sana wa moja kwa moja, isipokuwa uhusiano tunaweza tukauleta sisi pindi ambapo tunapotaka kuendekeza masuala ambayo hayana uhusiano na hitaji letu. Kwa sababu tunachokizungumza ni kitu kimoja. Mahitaji yetu makubwa, mahitaji makubwa, na haya ndio mahitaji ambayo yamekuwa yakisikika kila wakati. Watu wanahitaji kuona kunakuwa na sheria nzuri ambazo zitasimamia uchaguzi, kanuni nzuri ambazo zitasimamia uchaguzi, na taratibu nzuri ambazo zitasimamia na kuongoza uchaguzi. Lakini pamoja na hayo yote, wanataka mbali ya kuwepo kwa kanuni hizo, lakini kuwepo kuheshimiwa kwa kanuni, taratibu na sheria hizo, ili basi uchaguzi uweze kufanyika katika mazingira yaliyo bora. Sasa pindi ambapo linaibuka swala labda la udini, pindi ambapo linaibuka swala la ukabila, linatakiwa pia tulitazame katika mitazamo miwili. Moja, inaweza ikawa ni moja kati ya njia kuondoka katika ajenda kuu ambayo imekuwa ikisikika mara kadhaa. Kumekuwa kunasikika mara kadhaa watu wakilalamika ama wakitoa maoni yao juu ya mapungufu ambayo wanayaona katika tume ambayo imekuwa ikishughulika moja kwa moja katika masuala ya kusimamia uchaguzi, ama katika taasisi ama vyombo ambavyo vinatumika katika kusimamia uchaguzi. Lakini watu wamekuwa kilalamika juu ya namna ambavyo shughuli za kisiasa ambavyo zinafanyika. Sasa pindi ambapo watu wanalalamika na wanadai hayo, yanapojitokeza masuala mengine ambayo kimsingi hayana uhusiano na hayo, wengine wanataka kutazama kama njia ya kuondoka katika ajenda kuu ambayo kila mmoja anatamani kuona hiyo ajenda ndio inasimamiwa, na chaguzi pindi ambapo zinafanyika, zinafanyika katika misingi ya huru na haki. Kwa hiyo swala la ukabila, swala la udini ni lazima likemewe, na lazima lisiweze kupewa nafasi katika mazingira yoyote yale, kwa sababu niseme sasa tunawaweka wananchi katika sehemu gani? Kwa sababu baadhi wamesema huku kuko sawa, baadhi wanasema alivyoibuka waziri wa habari naye tumweke wapi sasa mwananchi kwamba abebe kipi ambacho ni sahihi? Wananchi katika taifa la Tanzania wanahitaji viongozi bora ambao watasimamia maslahi mapana ya taifa la Tanzania. Hawahitaji kiongozi ambaye anatokana na chama chochote kile, lakini pamoja na kutokana na chama chochote kile basi aende akasimamie maslahi binafsi au akasimamie maslahi ya watu ama kikundi cha watu kinachokuwa kimemtuma. Kwa mahitaji makubwa ya Watanzania leo hii, wakienda hospitali wanahitaji kupata dawa, wakienda katika safari zao wanahitaji kukutana na miundombinu rafiki, wanahitaji maji, wanahitaji upatikanaji wa umeme, wanahitaji shughuli za uchumi, kwa maana ya kwamba lazima mazingira bora yaweze kuwekwa, ajira zitengenezwe na Watanzania waweze kunufaika na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika nchi yao. Hayo ndio mahitaji makubwa ya watu katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo kama kuna mahitaji mengine ama kuna jambo lolote lile ambalo linazungumzwa kuhusiana na udini, kuhusiana na ukabila, ni masuala ambayo mimi nayatazama katika mtazamo wa kuondoka katika ajenda kuu ambayo ni mahitaji makubwa ya Watanzania. Sasa kama mahitaji makubwa haya ya Watanzania yapo, nini ambacho Watanzania wanahitaji? Wanahitaji kwenda kushiriki katika uchaguzi ambao utaweza kusimamiwa na misingi, kusimamiwa na sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa, na kanuni hizo, sheria, taratibu ziweze kuheshimiwa ili anayeshinda ashinde kihalali kutokana na nguvu ya wananchi. Na hapo imani ya Watanzania itakuwa ni kubwa na ushiriki wao katika masuala ya kisiasa utakuwa ni wa muhimu sana, na hapo ndipo tunaamini watapatikana viongozi ambao watalisaidia taifa hili kutoka hapa lilipo na kuendelea kufanya vizuri. Na kwa maana unamaanisha kwamba kauli hizi ambazo zinaendelea mizozano hii ni sawa tu na kutaka kuzima baadhi ya vitu kama ulivyozungumza kwamba kwa hiyo kuna mambo makubwa na ya msingi ya kuzungumza hasa katika kipindi hiki ambapo tunaelekea katika chaguzi. Na ndio maana nikasema kama kuna watu ambao wanazungumza juu ya mambo ambao wanaishi hapo,
wakati wa kuwameza ni lazima tuweze kutazama mienendo yetu ikoje, na kama kuna hisia hizo zikoje. Kwa mfano leo hii ukiangalia taifa letu lina utaratibu mzuri ambao kwa namna moja ama nyingine umekuwa kitumika katika kuhakikisha Watanzania wanapata ajira. Kama utaratibu huo usingekuepo, ile hali ya ukabila pengine, nepotism pengine ingeweza kuwa kubwa zaidi na pengine ingetengeneza maswali. Sasa nini ninachojaribu kusema ni kwamba kama kuna maswali ama kama kuna watu wanajaribu kuzungumza juu ya jambo fulani, na jambo hilo pengine linaweza likawa na viashiria fulani, ni lazima tulikemee. Na kulikemea ni pamoja na kuweza kujiuliza kwamba ili wanalozungumza lipo, kama lipo ifanyike nini ama nini kifanyike ili kuweza kuondoa hali hii. Hicho ndicho ninachokizungumza, kwa sababu ukiwa unaugua siri yako wewe mgonjwa, ama mgonjwa ndio unajua unaugua nini. Kwa hiyo watu wanaweza wakasema kwamba unaugua na ukajaribu kupigana nao kwa kuambia kwamba mimi siumwi, mimi sio mgonjwa, lakini mwisho wa siku wewe ndio unajijua kwamba ni mgonjwa ama sio mgonjwa. Kwa hiyo mimi ninachokisema kwamba yote ambayo yanazungumzwa katika msingi mzuri. Mmoja anaweza akawa katahadharisha kwa maana ya kwamba kuna viashiria hivi, mwingine akasema hapana, hiyo unacho namna ambayo unazungumza si namna rafiki, kwa sababu hiyo namna unayozungumza inaweza ikaleta athari hasi zaidi katika taifa. Mimi nikushukuru sana, labda kama bado una jambo lingine la kuongeza hapo. Kikubwa tu mimi nafikiri kwamba tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tutakwenda katika uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo tunaamini kwamba kazi ambazo zinafanywa na serikali ni kazi nzuri kwa kuhakikisha kwamba mazingira ambayo tunakwenda kushiriki uchaguzi basi yanakuwa ni mazingira yaliyoboreshwa. Lakini pia kazi ambazo zimekuwa zinafanywa na upande wa pili, watu wanaojaribu kuionyesha serikali kwamba kuna dosari hapa na pale, na wenyewe wanafanya kazi nzuri sana, kwa sababu wanajaribu kutuonyesha ya kwamba wao ni kioo, kwamba hapa umepaka mafuta lakini hapa hujapaka mafuta. Nini maana yake? Ni lazima maboresho yaweze kufanyika, lakini kubwa zaidi wananchi ni lazima wahakikishe wanajiandaa vizuri, wanakwenda kushiriki katika chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Na kama kuna kasoro za masuala ya tume, masuala ya sheria, masuala ya kanuni, wananchi wasisubirie wanasiasa kuzungumza, wao ndio wanatakiwa wazungumze, wadai hivi vitu, kwa sababu Tanzania tumekuta, Tanzania itakuwepo na Tanzania itakuja kurithiwa na wajukuu na watoto hapo baadaye. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunafanya kazi kwa ajili ya ustawi wa taifa letu na watu wafurahie kuishi katika taifa hili la Tanzania. Nimshukuru sana kwa muda wako kuketi nami katika mahojiano haya. Nikutakia saa mwema Samuel John huko uliko. Asante sana.